Wewe, wacha kerere mingi kwa mtandao. Wacha niwaambie vile tumeongea na daktari Ezekiel Mutua. Wacha kerere, wacha nitafute mahali nasimama. Kwani? Nasema niweke hii maneno mazuri hii. Wacha, wacha nitafute mkaa. Daktari Ezekiel, daktari Ezekiel, daktari Ezekiel, daktari Ezekiel. Wawa, jina langu naitwa Embarambamba. Ni msanii wa gospel Kenya, people rap nowadays. Wengi wameongocha ripoti kamili kutoka na daktari Ezekiel pia tumeongea na yeye. Number one, nashukuru daktari Ezekiel. Kwa sababu vile tumeongea na yeye, hata mimi nimechua video iko TikTok ni tofauti na ile iko YouTube. Ile ya TikTok ndiye inaharibu maneno. Kwa sababu hii iko TikTok inasambazwa, imeongeza maneno mengine ya upusi. Na kompyuta mtu aliona akaedit akaongeza ya upusi. Number one, naomba wa Kenya msamaha. Kwa sababu wengi walikasirika. Kwa sababu hawakuelewa. Walikasirika eti mimi ndio nilimba nyandue. Wakaanza kukasirika na mimi. Nyandue mwenye alima ni tofauti na mimi. Mimi nimeimba hii nasema niko uchi. Nashukuru kwa wale walikuwa wananiombea. Lakini tena nawasamea kwa wale walisema nipaniwe, yani nitolewe kabisa kwa hii muziki ya gospel ministry, yani nitolewe kabisa hata niweku ndani. Naomba msamaha kwa sababu Biblia nasema penda mwenzako vile unataka upendwe. Na hao wanaongea maneno mingi upaya juu yangu. Ni wara awacha understand, wanasikia chini Embarambamba. Lakini awache elewa nyimbo zangu unaimba. Ndio maana wanasema toa huyu mtu Kenya, amisa mtu Kenya, wacha afungiwe ndani, wacha paniwe. Lakini kwa daktari Ezekiel heshima kubwa. Namba 1 asante. Kwa sababu kitu nakushukuru, hata Mwenyezi Mungu anaomba hii kitu umesema unisamee. Vile uliongea na mimi wakati nilisikia wacha nikusamee my brother. Wacha familia yako ibarikiwe. Kwa sababu, hawa watu wanaongea kwa mtandao kwa nyimbo za Embarambamba ofyo. Yani mtu anasikia wimbo anaongea mapaya. Maneno ya ibu chuu ya mtandao ya Embarambamba. Akisikia wimbo anaongea vipaya chuu ya Embaramba. Ni ile mafikirio sao iko mbaya. Kwa sababu, acha sikisa nyimbo pole pole. Yeye anasikia, anasema, wimbo habara hii. Kwa hivyo nawaomba kwa Kenya. Wale munaongea kwa mtandao ya jamii. Please, ukisikisa Embarambamba, sikisa nyimbo sake pole pole na sikisa na heshima. Kwa hivyo daktari Ezekiel, bro, uparikiwe, saluti kwako. Na kitu heshima, unasika simu ya wasanii. Na kitu kingine, unasika simu ya mtu yoyote. Hauna madharau namba 1. Mungu lazima akubariki kwa sababu wengi hawasiki simu ya wasanii. Lakini wewe unachukua simu ya wasanii. Wacha Mungu akubariki na endelee kukuonekania. Daktari Ezekiel, wewe. Daktari Ezekiel, ore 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 ore. Daktari Ezekiel. Wow! Daktari Ezekiel Kenya! Woo.